changa ya Esther mtao na Isambu viungani mwa mji wa Kitale, ambapo walimu hao wamejitolea kufika kutoa nasaha kwa wasichana waliopachikwa mimba za mapema. The community members actually live below the poverty line and they have not been able to adequately provide for their children, especially girls. Therefore, they are vulnerable to this situation, hence leading to pregnancies. Kutokana na utafiti wetu, tumeona kwamba chanzo kuu ni umaskini, na pili shinikisho la rika, pia influence, na pia mambo ambayo unaona kwenye mtandao. Hayo mambo matatu ndio chanzo kuu, na pia wazazi kutokuwa na wanao nyumbani. Walimu hao na wajikuwa inasikitisha sana kuona idadi ya wasichana wanaopachikwa mimba inazidi kupanda kila kuchapo na kuwa ni tishio kwa hatima ya jamii na kizazi kijacho. The team that has come here today, almost 3/4 we are teaching from girls' school. We are really worried because by the time the schools open, whether we'll be having students to teach or we'll be forced to have the mothers and also open the kindergarten. So we are really saying that let the community engage teachers. Kando na makao hayo kutoa hifadhi kwa watoto wa mimba za mapema, Pauline Mwangi, mwasisi wa makao hayo, ameiarifu runinga hii kuona jaribu wezavyo kuwapa ushauri wasichana hao jinsi ya kuendeleza maisha yao licha ya kujikua kwenye mtego huo. And we have a lot of sessions that are informal where we just sit down and give stories, and we find that that really helps them, and to bring about the perspective that as much as you're a teenager, you're also a mother, so there's a way you'll have to balance those two roles. We don't want you to be fully mature and act like a 30-year-old, but also again you can't be like your friends who do not have kids, so trying to create that balance in them. Kwingineko katika kaunti ya Bungoma, makundi ya vijana yakiongozwa na Rebecca Masibai wameiomba serikali kuingilia kati na kuwapa wasichana ufadhili wakati huu mgumu shule zikiwa zimefungwa. I'm just appealing to all the leaders, tukuje pamoja, tushikane. Sasa watoto wasichana, they are so vulnerable. Now that they are not going to school, they are so vulnerable. We just appeal for the leaders to come with this come together with these groups, the youth groups and any other groups, women groups, so that we can get this help for these girls when it comes to sanitary towels. Haya yanajiri wakati ambapo shirika la afya duniani WHO na UNICEF zimetoa wito kwa shule kufunguliwa ili kudhibiti mimba za mapema. Bonfas Barasa, TV47, County of Trans Nzoia.